vile tulitoka pale kwa matanga. Tulikuwa tunakuja tukakutana na wale Nick na Usile. Kama wako hapo kwa utieno kwa duka. Vile wale tuona hivi wakaepa wakaenda na huko wakasonga na huko nyuma. Kama tunakuja hivi wengine wametoka huko na wengine watoka nyuma. Wengine watoka mbele yetu. Wakaanza kutupiga. Vile walikuwa wanatupiga mimi walinianza na panga. Ndio wakaenda kupiga Ian. Nikauliza Nick. Mimi ni brother yako ndio unanipiga hivi. Kisha Ian akatoroka kama anakimbia akienda huko. Mimi nikakimbia nikaingia pale kwa skuku. Nikakutana na Desmond. Des kama saa niona nikamwambia Des. Wananiua hapa kuja unisaidie. Kama tunaenda na Des tumepata Ian kama amelala chini. Kwa barabara. Manyine mimi naitwa Yusi na Umochol. Huyu Ian mtoto wangu watatu. Jana nilitoka shuleni. Mimi mwana fanya kazi shuleni ya kupika. Sasa vile nilikuja, wakatengeneza chakula vizuri, tukakula nao. Hivyo mbinja vile alikuwa nasikia mbinja nje, ndio akatoka. Hiyo kutoka kwake ndio ya sasa. Sasa hiyo, mtoto wa semezi yangu, Kelvin na Collins, ndio akaja na pikipiko akaniita. Mama Keian, hebu toka hiyo na meuawa kule juu. Mama Keian nasema utoke nje. Hiyo na meuawa nje. Nikifungua mlango kutoka wanalia hapa sawa sawa. Na wakiona hivyo. Na waliza wakapiga pikipiki wakaenda. Wakawasha pikipiki wakaenda. Kuenda nikapiga nduru. Nikipiga nduru wenzangu wakaja. Kwa ajo tukaenda. Tukapata hiyo kijana amelala.